asilimia 61 walipendekeza serikali tatu. Kwa upande wa Zanzibar, asilimia 34 walipendekeza serikali mbili, na asilimia 60 walipendekeza muungano wa mkataba, na watu 25 ambao ni asilimia 0.1 walitaka serikali moja. Aidha, taasisi nyingi kama vile vyama vya siasa, asasi za kiraia, jumuiya za kidini zilipendekeza muundo wa serikali tatu. Baadhi ya taasisi za kiserikali ama moja kwa moja au kwa tafsiri ya mapendekezo yao pia zilipendekeza serikali tatu. Kwa mfano, Baraza la Wawakilishi la Zanzibar lilipendekeza kuwepo kwa mamlaka huru ya Zanzibar, mamlaka huru ya Tanganyika na mamlaka ya Muungano, na iwekwe wazi maeneo, uwezo, nguvu, utendaji na mipaka ya kila mamlaka. Baraza la Katiba la Ofisi ya Waziri Mkuu lilipendekeza mfumo wa serikali tatu ili kuondoa kero za Muungano. Aidha, mamlaka ya mapato ya Tanzania ilipendekeza kuwapo kwa serikali tatu ili kutoa majibu kwa kero zilizoko na kuleta utulivu zaidi, ili mradi inapangiliwa vizuri. Baada ya tume kuona takwimu hizi na kuchanganua sababu zilizotolewa na makundi mbalimbali, tume iliamua kufanya utafiti kuhusu muundo wa Muungano. Swala hili lilitokeza kwa nguvu na hisia kali kwa mara ya kwanza mwaka 84 katika kipindi kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa kisiasa Zanzibar. Mwaka 91 tume ya Nyerali ilipendekeza muundo wa serikali tatu. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 93, kikundi cha wabunge wa Tanzania bara katika bunge la Muungano kinachojulikana kiitifaki kilipendekeza kuwa na muundo wa serikali tatu na bunge likaridhia. Mwaka 99 kamati ya Kisanga ilipendekeza muundo wa serikali tatu. Tume pia imepitia taarifa nyingi sana za kamati zilizoundwa ama na serikali ya Muungano ama na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kama vile kamati ya Amina na kamati ya Shirikina. Sababu zilizotolewa katika matukio hayo ya mwanzo kwa kiwango kikubwa zinafanana na zile ambazo zimetolewa kipindi hiki wakati tunakusanya maoni ya wananchi. Kila upande wa Muungano una malalamiko mengi kuhusu muundo wa Muungano. Katika taarifa ya tume tunayokukabidhi leo, tumeorodhesha malalamiko 10 kwa upande wa Zanzibar na malalamiko 8 kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, malalamiko matatu makubwa. Kwanza, serikali ya Tanganyika imevaa koti la serikali ya Muungano ambalo linaisaidia Tanganyika zaidi kuliko Zanzibar. Koti hilo limeifanya Tanganyika kuwa ndio Tanzania. Pili, mambo ya Muungano yamekuwa yakiongezeka na hivyo kuathiri madaraka autonomy na kufikisha hadhi identity ya Zanzibar, na Zanzibar inaendelea kumezwa. Tatu, kumwondoa rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa upande wa Tanzania bara, malalamiko makubwa ni Zanzibar imekuwa nchi huru, ina bendera yake,
ina wimbo wake wa taifa, ina serikali yake, na imebadili katiba yake ili itambue kama nchi, wakati Tanzania bara ilipoteza utambulisho wake. Katiba ya Jamhuri inasema Tanzania ni nchi moja, lakini katiba ya Zanzibar inasema ni nchi mbili. Pili, Zanzibar inabadili katiba yake na kuchukua madaraka ya Jamhuri ya Muungano kama vile kuelekeza sheria za Muungano zinazopitishwa na Bunge la Muungano zipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Maana yake ni kuwa katiba ya Zanzibar sasa ipo juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Tatu, wananchi wa Tanzania bara kutokuwa na haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, wakati wenzao wana haki hiyo Tanzania bara. Ndugu Rais, katika kuchambua malalamiko ya Zanzibar kwamba Tanganyika imevaa koti la Muungano, tume imebaini kwamba muundo wa Muungano wa serikali mbili umeifanya serikali ya Muungano kwa kiwango kikubwa kushughulikia zaidi mambo ya Tanzania bara, hasa mambo ya maendeleo na uchumi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77, serikali ya Muungano ina mamlaka ya kusimamia mambo ya Muungano na mambo yasiyo ya Muungano kwa upande wa bara. Kwa msingi huo, serikali ya Muungano inashughulikia sana mambo ya kilimo, elimu, afya, maji, nishati na madini, ujenzi, uchukuzi, maliasili na utalii na mengine ya Tanzania bara ambayo si ya Muungano. Wakati wa kikao cha bajeti katika Bunge la Muungano, Bunge hutenga siku mbili au tatu za majadiliano kwa wizara zinazoshughulikia mambo iliyoyataja. Lakini wizara za Muungano kama vile ulinzi, mambo ya nje, mambo ya ndani hutengewa siku moja ama nusu siku. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo na uchumi yanahusu Tanzania bara. Hata wabunge wa Zanzibar hayasikiki kama wanauliza habari za maendeleo katika majimbo yao. Na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara katika mambo yasiyo ya Muungano. Mambo haya bungeni yanasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye kihalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar.